Amwema ateti mulengoni wa silikali menda ndongoi ya Azimio Raila Odinga, yivathulane na uteti wa ulei na aikwata mbau silikali ya ooyu, mbee na itina wakulanene si ukite. Seneta wa kaunti ya Nandi na ulani Samson Chagei ya iweta kana silikali ya ooyu ni mukwati tembe mundui Raila andini wa wala niyo kana mustali ni wambe nini wakumukite andi ila ingi mukwati tembe undini wa akwate mwana wakwithi wewe mwene kivila wangwata ni wandisi ya Afrika kana AU. Vindani the savali ya AU kwa ndongoi ya ulei Raila Odinga ya mbiye kukwata mwaki. Adeti mbinu wa silikali meenda Raila hati ya nenaitalu ya utetu ulei na aikwata mbau utongoi wa President William Ruto. Maiweta silikali ni etongo eti masemba ni maku mwiti siya Raila kivila kino. Uoni senator wa county ya Nandi Samson Chiralgei. Aweke loyalty kwa serikali ya Rais William Ruto. Kwa sababu kupata hiyo kiti. Itabidi serikali ndio italobby. The government will use its own resources kumuambia hiyo kiti katika inji za mbalimbali apate kiti ya AU. Sasa unajua wale watu wa Azimio na wale wengine waache kupiga serikali vita. Sasa tunataka tu wote tuweke kampeni ya kusaidia baba akuwe AU chairman. Inge heweta Raila ndo waile kuitia uwekeo silikali kwa kuithuwa ane konisye na maandamano maa wana angiko mwaka mwitu na kuvalanya vya sala siya makilima NND. Na NND inge kutuwa mena maumesie na ainge kwasia madhayo. Hiyo kiti ya itaombwa na chama cha ODM ama Azimio itaombwa na serikali. So ni mambo matatu tu wafanye. Tunataka tu aombe msamaha wa Kenya kwa sababu wakati kulikuwa na maandamano wa Kenya wengi waliumia na biashara ziliangamia. Sisi tunamuuliza tu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awache kusponsor aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Baba ameumia sana na tunafikiri hii kiti itasaidia yeye aendelee kupumzika na afanye kazi kwa nchi ya Afrika. I know in 2027 we will attend so many political funerals of people who have depended on Tinga doing politics. Na tunawapea risala za rambirambi za kisiasa mapema. Atio hamwema atiti mbinu wa ngwatanio ya ulei ya Azimio One Kenya matongue ni Muyumba wa matongulo Stephen Mutinda Mule ni madhingilaka na ndongoi ya ulei ya ilakula asimidhi wa kukwata mbao sirikali. Nikuithuwa wa mwene tamwene ndi. E na aki ke demokrasia kwithwa na muungamo waki uteti. Kwa mweme asia kana mheshimiwa Raila, nondu nuku watu kwako ni silikali na nunenga niwe ni ndiyo nde. Ailo tanga asa kana no support silikali laivo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ena democratic right yake. Ya kutanga asa kwindwa echama nwa ayu. Lakini kuambia blackmail, I support silikali laivo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, aungamea ulogo, aungamea ukweli wa Kenya, na ini sivala uindeza ukwati ya niya silikali. No? Mule na weta mungamu wa Raila, ndhino wa kukutia akisia NND. Uyo mwitikilia honavanini kukwati ya niya silikali, na kitumine kiende na kianda honavanini kukonya. Na mauvuku hondungono mauvaluku alama ende oyundi nwa silikali ya oyum. Kwa alama yona kanaki nitamata wana utume ya kosa mheshimiwa Raila wa Molo Odinga makamwi ya bandu. Ambi mambi yomutungi ya neangali kwe mwe peitoneka. Kwa tuikusia na kembaka mwiso. Nundu ituisi ena capacity, ena experience na ni mutumia unenge tuenda yende ni wele mbeta ya Afrika. Hakuwa alama yete siyasa ndi ni wa ngalikwesu mako me na maibi India na ndi mea onamogenya kwa zamana yo na andumanenga na mana lea unenga na iki tuweka na ina siyasa ndogo ndogo tuoka issues ya ndi ya Kenya pala tuina common interest vile nguwa mauvo kumafamu sini wa ilovi. Yeah, Nito Benjamin Mwakam.